Mumetajua kete padomo wakathirika, mataka mtajua nini, wakati ndo kazi yenu. Mumejitia rangi za mdomo, wamejipatua, mko mtazamu tumara ketepa. Saati sasa usiku nyumbani kwa nyapa, ukifika, mama watoto kachokea kana kazi, na we shughuli una tashindiliwa na mkono hivi. Angalia hivi vidonda. Jioma, kumbe mitumbo mundani jisongorota, mitumbo inawaka moto. Thank you for watching. Drop a like, leave a comment, and don't forget to subscribe. Asante.